Sikuwa nimekuona. Usijali. Baby, umeumia? Hapana. Nipo sawa. Bili kidogo. Nipo sawa. Asante. Hamna haja kunipa pesa. Masiti. Wewe Lisa. Lisa. Jamaa. Lisa. Kwa hiyo tuseme kwamba hii asubuhi watoto wa kike ndio wameamka wametangulia kuamka wakaenda kuzurura au sio? Basi tuseme Lisa kaamka asubuhi leo kajitahidi kaamka asubuhi kaenda kazini. Na Pakome. We Mwasiti. Jamani watoto wataniua mimi sasa. Kwa mimi ndo ndevu mbili nionekane ni wa kike sasa wameamka asubuhi. Najua mumo mnajikausha vibuli. Haina shida basi. Si mmetaka haina shida. Hii hapa buku hii. Hii hapa mezani hapa naweka hapa. Nikute mmepika. Oya msipopika. Nadhani mnanijua vizuri. Sijui watoto viburi jamani. Na nikute mboga ya maana. Oya. Tutakosana ise. Mimi ndo ndevu mbili ise. Mimi kaka yenu. Hii hapa ila matumizi. Natoka. Nikirudi nikute mboga ya maana. Si mnajikausha? Hamna shida. Tena bora hata nimekutana na wewe ngosha. Kwanza ngoja niweke kinywaji changu. Mwana Isaya wewe usiyekuwa na haya. Mbele huchezi nyuma hutikisiki. Wewe unakuja kuniambia kwamba ndevu mbili ananipenda kumbe hanipendi. Ngoja kwanza sasa na wewe ya. Umekutana jana na ndevu mbili. Una uhakika kabisa umekutana naye jana? Nimekutana naye lini? Kwanza tuka taarifa yako jana nimekutana naye na nikamwambia lakini kakataa katu. Sasa sikiliza nikwambie utakuwa bwana umekutana mwingine sio yeye copyright. Sawa? Yaani utakuwa umekutana mtu mwingine ukamfananisha. Kwanza ndevu mbili unamjua vizuri. Vizuri kabisa unamjua vizuri. Hebu acha kunitania bwana. Mimi ndevu mbili namjua kaniagiza na hivi kumbe ni kichae. Mimi leo hii nije nimsahau ndevu mbili mimi huyu. Haya. Pita kwanza. Tena nikadiri naye ndevu mbili. Nyo. Kaka binti wewe, mimi nimekuona tu tangu mapema. Mbona ulikuwa unataka kuniibia kwenye kaduka kangu Hapana baba, mimi sio mwizi. Mimi nimekuwa baba Teneti. Unanifanisha na baba yako Kwa taarifa yako mimi nakupigia mwizi hapa
tumalizane 2 kwa 2 na kuua. Jamani mwizi! John, jamani mwizi wewe hapa ananibia kwenye Wewe acha. Mimi nina pesa yake. Sema aliniagiza mahali. Mimi ndo nimechelewa kurudi. Eti alikuagiza mahali. Kesho urudie sasa nikuonyeshe hii. Mkolomazinga. Ulisema una shida na pesa. Kwa nini unaiba sasa? Isiwe kesi. Chenche takayobaki utachukua yote. Ila usirudie kuiba. Ni hatari kwao. Kila pumzi ina maana. Kila hatua ni safari. Giza likia bado kuna mwanga. Ndani ya moyo kuna uhai. Wewe kumbe ulikuwa nje. Mimi nabweka huko wewe Mwasiti, kumbe upo nje. Au ulikuwa wapi? Na yule ndugu yako? Ndugu yangu Lisa yupo huko ndani anagulia mamuvu ya kuachwa. Kuachwa? Kaachwa na nani? Haya, kama wazazi walituacha afu wakuugulia ni mimi, nyie mnawafahamu. Sio mmewacha wadogo nyie. Aache kuugulia mimi, muugulie nyie. Kweli serious? Kaka sikiliza, sema unataka ubuyu nikupe mkanda kamili. Huyo Lisa kaachwa na bwana yake Mbadu. Hapo umenielewa sasa? Yaani kaka nilikuwa nasikia wanaume wote ni umbwa nafikiri matani. Kumbe ni kweli. Chanzo mkubwa pumbavu kakimia. Nani umbwa? Mwasiti. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ni umbwa, si ndio? Mimi ni umbwa. Kumbe kaka ni mwanamume. Ngo sijui. Toka hapo, toka. Bitch. Toka. Toka mimi. Toka. Chanzi. Wanaume wote ni umbwa. Kwa unamaanisha na mimi ni umbwa? Bado. Bosi. Mimi nataka kusafiri. Nataka kuelekea China. Sawa sawa. Maana nimeona kwa hapa Tanzania madalali wamekuwa wengi. Sipati faida na mzigo siupati kwa wakati. Nimeamua nielekee China nikazungumza na makampuni wanaotengeneza magari. Sawa bosi. Ili niwe napata mzigo kwa wakati. Hiyo iko vizuri sana. So, nakupongeza kwa hilo. Nadhani umefikiria kwa kina sana na umelipatia ufumbuzi zaidi. Hongera. Asante. Lakini Mbadu, na kuacha hapa Tanzania, naomba uwe makini sana na kazi zangu. Bosi, nadhani katika hilo nikutoe wasiwasi. Mimi nipo makini sana. Na nadhani unakumbuka hata msemo ule usemao
chezea mshahara, ilo sichezee kazi. Na pia kaa na watu wako vizuri. Nataka kazi yangu niikute ikiwa sawa. Sawa sawa. Ukizingatia kwa hilo, kama nilivyokuahidi siku ile, baada ya miezi kama 3 kuna kitu nitakufanyia kizuri. Nakutakia safari njema. Usijali. Ufike salama na uendako. Nadhani mawasiliano tutakuwa tunawasiliana. Bila shaka. Nakuita mara 3 kwa sababu nakuwa hautaniona tena wala kunitesa daima. Dunia imenifunza vitu vingi sana. Dunia simama nishuka. Na nauli yangu ya safari inaishi hapa. Bado jina lako liandikwa katika kitabu cha historia yangu. Wewe ndio unakuwa dereva wa maisha yangu. Hapa nilipofikia mwisho. Basi na mimi naishi hapa. Kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au umepanga njama, kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu?